Kitovu. Zungumza na kusikiliza. Kwa akili zako unafikiri ninapaswa kuongea sasa hivi tena hapa kitu? Yaani siwezi kuongea chochote. Kapongo, kuwa makini na huyo mpwa wako, tusije tukalumiana. Mjomba, kwani kuna tatizo gani hapa? Hivi una shida gani? Nakuuza, una shida gani? Mimi ndo nina matatizo. Hivi mjomba, wewe ndo una matatizo? Niambie kama una tatizo. Naweza nikakusaidia hata kwa ushauri. Wewe kunishauri mimi, si ndio? Sasa nakwambia, iko kimbelembele chako. Iko kimbelembele chako. Utakuja siku moja kuuponza. Na utakuja kuukalia. Lazima ukalie usinga wewe. Mwenzako natamani uniambie, maana marafiki kila siku wananiambia, naona kuna kitu nanificha mama. Hizo mila na desturi gani za zamani ama za sasa? Umenitoa kwangu nyumbani, umenileta kwako mama. Hizo mila sopoa, ndoa yangu unaitia doa. Kitovu, kitovu, kitovu. Hivi Kimba, ni mara ngapi nishakukataza kuhusu kuja maeneo nyumbani kwetu? Na unajua kabisa mjomba wangu mimi ni mkali na hapendi ndio na mazoea na wavulana. Alafu kama kuhusu jibu lako, mbona nilisha kujibu tu kwa sikuhitaji? Ni nini kingine ambacho unakihitaji wewe? Sawa. Mjomba wako alikuzuia kuwa karibu na wavulana. Lakini mimi ni mwanaume. Rozi. Najua kama ulinikataa na mimi nishakubali matokeo hayo. Maana sitaki sasa hivi kujihusisha na mapenzi kabisa. Natamani hata mwili wangu na mimi hata urudi wewe kama zamani. Maana umeniumiza sana. Lakini kilichonileta sio hichi. Sijakuja kuzungumzia mapenzi kabisa. Kilichokuleta wewe ni kitu gani sasa hapa? Kilichonileta hapa ni kuhusu rafiki yako. La ngapi Loembe? Yataota tumboni mwanangu. Abi, nimekuita hapa mwanangu kwa lengo moja tu. Hiyo hali yako ya unyonge mimi binafsi sipendi kuiona. Najisikia vibaya sana. After mwanangu, wewe ni mtoto wa pekee. Yaani wewe ni kama mboni kwangu. Hivyo basi, naomba nikutoe wasiwasi kabisa mwanangu. Mimi mama yako siwezi kukufanyia chochote kibaya. Yaani chochote kile ambacho nahisi kabisa huyu binti yangu kitamuumiza, binafsi siwezi kukifanya. Naomba uwe na amani kabisa.
Sawa mama, nimekuelewa. Natambua kuwa unanipenda mamangu. Mi pia nakupenda. Lakini mama, nina swali. Si unajua kwamba mi nimeolewa na nimekaa hapa kwako kwa muda mrefu sasa. Nahitaji kurudi kwa mume wangu. Abi, hakuna geni ninaloliongea hapa. Ni vile tu ujui umuhimu wa hiki kitu mwanangu. Mimi najua fika kama wewe ni mke wa mtu. Umenielewa? Lakini kilichokuleta kwangu mwanangu unakijua. Alafu isitoshe, yule ni mwanaume. Vitu vingi hawezi kukufanyia wewe. Lakini mimi mama yako mzazi nipo. Nitakufanyia. Rafiki yangu? Unamzungumzia nani? Ni rafiki yangu yupi huyo? Rozi, namzungumzia rafiki yako Abi. Hivi, kuna kipi kilichojificha na kipi unachokijua kuhusu Abi? Kiumba. Kuhusu Abi, jambo lilokuwa nalo ni zito. Na sio jepesi kama unavyofikiria. Ni kubwa na ni jambo la siri sana. Na ndio maana sipendi kuwaambia watu hovyo. Maana kama unavyojua binadamu hawana haiba ya kutunza siri. Naweza nikamwambia mtu hapa leo ikawa taarifa kijiji kizima. Rozi, ni kipi hicho kilichojificha? Naomba niambie. Yule kumbe ndio anampotosha mpwa wangu. Ndio anamfundisha ujinga. Anajifanya anampa akili. Yule ndio kumwadhibu, wa kumfundisha tu mapema. Asichokijua, moto uliowashwa haupaswi kuzimwa. Sikiliza Kiumba, nikwambie. Naweza nikakwambia, ila hatuwezi kuzungumzia hapa. Nahisi unamjua mjomba wangu vizuri. Kama akitukuta hapa, kitawaka. Kwa hiyo twende tutafute sehemu iliyotulia, tukazungumze kuhusu hilo. Wewe niambie. Mimi mjomba wako simuogopi. Hata kama akija hapa, nakwambia mimi namuogopa. Naomba niambie basi. Kama ni mila na desturi, ningetakiwa niwe kwangu. Alafu muda ukifika, ndo nije hapa kwako mamangu. Abi mwanangu, hebu tulia basi mama. Ujisikie raha kuwa na mamako? Afu isitoshe, hiyo mila na tamaduni vikishatimia tu au nikishavitekeleza utarudi kwako mwanangu. Hapo shida iko wapi? Hofu iko wapi mama? Hofu yako ni nini kwa mfano? Mama, unajua mimi nina mawazo sana. Kwa sasa mume wangu hana mtu wa kumpikia, hana mtu wa kumfulia, hana hata mtu wa kumwandaa wakati anaenda kwenye mishemishe zake. Uone hapo atakuja kuniletea mke mwenzangu. Abi, Mama, unacheka na hili tena? Unajua kwa nini nacheka? Na ndio maana nikakwambiaje, mimi ni mama yako. Yaani mimi ndio kila kitu kwako. Huyo mumeo kwa hayo ulioongea
hawezi kufanya chochote, yaani hata thubutu na wala hatokaribia kuthubutu kwa lolote. Nipo hapa. Mbona maneno magumu hivyo mamangu? Sawa mama, siwezi bishana na maneno yako, kwa kuwa mtu mzima hawezi kuongea uongo. Mimi ninachokuomba mama, kama hizo mila na desturi naomba zifanyike kwa wakati, mimi niweze kurudi kwa mume wangu. Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa na ninapenda pia unavyokuwa mwelewa, ila tu mwanangu, nipe muda mchache sana nitimize hizi tamaduni zetu, halafu kuna urisi hapo natakiwa nikupe. Mama, urisi? Kwani mila gani? Mbona kama ina siri ndani? Mwenzako natamani uniambie, maana marafiki kila siku wananiambia naona kuna kitu nanificha. Rozi, Hizo mila na desturi gani za zamani ama za sasa? Umenitoa kwangu nyumbani, umenileta kwako mama. Hizo mila sopoa, ndoa yangu unaitia doa. kwani hawa wameenda wapi? Rozi! Vipi? Mbona unagonga hodi bila kuchoka? Zamani mjomba, nilikuwa namuulizia Rozi, nimemkuta. Rozi hayupo. Vipi, kuna tatizo? Amna mjomba, ngoja niende, nitakuja siku nyingine. Mjomba, yaani nikikutazama yaonekana wazi kabisa una kitu ambacho kinakusumbua. Vipi? Au unawaza kitu ambacho mama yako anategemea kukufanyia? Kweli mjomba, mpaka sasa sijui mamangu anataka kunifanyia nini. Naishi kama mfungwa ambaye nipo gerezani mjomba. Sijui lini mimi nitapata furaha. Mjomba, haina sababu ya wewe kulia. Mimi nataka nikusaidie. Nataka nikutoe kwenye haya matatizo ambayo unapitia. Nitakupatia dawa. Mjomba, mtu mzima akosei. Chochote utachoniambia mimi nipo tayari kufanya, ili mradi niwe huru. Mjomba, hiyo ni mizizi ya dawa. Utapaswa kwenda kuichemsha na maji yake utayanywa. Tena ya kupaswa kunywa maji hayo kwa wakati. Hakikisha hiyo dawa unaichemsha saa 7 mchana. Na baada ya kuinywa, basi mawazo ya mama yako yataondoka juu yako, na yeye atalifuta neno kukufanyia kitu kibaya. Sawa mjomba, nitashukuru endapo dawa hii itafanya kazi. Ondoa shaka. Sijawahi kujaribu, huwa nafanyaga tu.
unaweza ukaenda mjomba. Sawa mjomba, nashukuru. Lakini mjomba, ni kwa nini hutaki kunielewa? Ni mara ngapi nilishawaambia kwamba hicho mnachotaka kumfanyia Abi sio sahihi? Wewe na mamake Abi mnakosea mjomba. Mnachohitaji kukifanya sio kitu kizuri hata mbele za Mungu. Rozi, sio unalopoka tu. Hivi, unafikiri hiko unachokiongea unaweza kuniambia mtu kama mimi? Kumbuka mimi ni mjomba wako. Alafu pia mimi ni mama yako. Japokuwa sina manyonyo, ile naweza nikakulea wewe. Ndio najua wewe ni mjomba wangu. Na ndio maana wanasema kuwa mkubwa hakosei. Ila kwa hili mjomba unakosea. Na ndio maana nataka nikurekebishe. Unachokifanya sio sahihi. Inabidi unielewe mjomba. Hebu. Kwa hiyo kama mimi nakosea, wewe unataka kupatia wapi? Mimi nakosea sawa. Wewe unataka kupatia wapi? Kama unaweza basi, hebu patia tuone. Alafu ndo utanijua mimi ni nani. Aha. Sawa mjomba. Lakini mimi nitawastopisha kwenye hili. Nitafanya kadri ya uwezo wangu. Nihakikishe kwamba hilo mnalotaka kulifanya nyie halitotokea. Rozi, kitu ambacho hujui kwamba wewe ushachelewa. Kila kitu kimekwisha. Karibu. Vipi Shem? Upo salama? Salama. Vipi? Mbona sio kawaida yako kuwepo hapa? Na mama yako leo kakuruhusu kutoka? Hapana Shem, mama hajaniruhusu. Nimetoroka. Kuna kitu nataka nikuulize. Nimetoka kwa rafiki yako, sijamkuta. Nikasema labda nije huku kwako atakuwepo. Vipi, umeona rafiki yako leo? Alafu Shem, mbona kama upo sawa? Amna Shem. Mambo ya kawaida tu. Mimi niko sawa. Lakini kuhusu Chebe mimi sijamuona kabisa. Yaani namaanisha hapa nyumbani hajaja. Basi Shem, mimi nimekuelewa. Ngoja niende nyumbani. Maana namjua mume wangu. Na nilipotoroka bila kumwambia. Sijui kwa nyumbani itaenda kuwaje siponikuta. Alafu jitahidi utafutie ile bega lako dawa. Haina shida. Tena utapewa miti shamba, nitajikana nadhani napona. Lakini tu naomba nikusihi kuwa makini. Nadhani namjua vizuri mama yako. Hapo nilipokuja hata ningekuandalia hata chai kidogo. Lakini mama yako alivyokuwa mtata, akisikia tu upo huko atakuja. Kwa hiyo nenda, lakini uwe makini. Kuhusu ule usijali. Maana hata nilipotoka nyumbani nishakunywa.
Hata usiwe na wasiwasi shemeji yangu. Mimi siwezi kusindikiza sana. Bado watu wanataka kujua hapa nataka nikongoje msajie wani. Sawa, kwa heri shemu.